Haya, mleteni. It's okay, it's okay. Mabuti for the last time. Wait, una rekodi nini? Una rekodi nini? So let us give space. Let us give space. Give way. Kindly give way. Give way, please. Give way. Tunapata gari ya Mwiri, si ndio? Tunapata gari ya Mwiri. Pole pole. Unawana porbeana muna jijua. Mbebeani pole pole. Slowly. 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 So now slowly. Let's go to the car. Let's go. And may the grace of the Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 How are you going? Wanaume wangu nichukulie hiyo maua pole pole kwa ile hasi. Haya, ningekuwa wewe ningekuwa kwa gari. Tuko na escort. Tuko na hasi. Sisi wengine tunafuata nyuma, sawa? Yes. At this time. Kama una transport na tulipangana in the last 3 hours. Just know how you get there. No one is responsible for you. I'm going to go to the house. Thank you.
Choice. Dia na ega. Nitoroka ni sawa. Odia na ega ni sawa. Eh. Dai. Sawa. Nitoroka. Buki asi. Mosh, Nyaji. Karibu sana Mosh. Maybe your last word to Chira. Asante sana. Mosh ya kwa baba. 1 hour. Kwa tumekuwa hapa na tunaenda nyumbani. Tunataka Chira arrest in peace. So mambo zote tumewachia Mungu. Sitaongea mingi. Mingi tutaongea tukiwa nyumbani. Asanteni sana. Pole pole nyuma. I remember you. Yeah, bro.